Happy Father's Day. Happy Father's Day. It's not like our own Asia. Hey, Happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Big boy, anasema. Yeah, hello. Hi. Hi. Hello. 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 Hebu tuone warembo wetu. Happy Father's Day. Happy Father's Day to scare Zuri. Hi guys. Hi. My name is Kate, wife to Boo. And I want to wish every father a Happy Father's Day. Happy Father's Day. My name. Mrs. Morege. Niko hapa kumwisha Happy Father's Day. Habari aje? Oya. By the way, oya. Maheta, oya. Happy Father's Day. Coming soon. Oya. Tulipendwa. Oya, tulishapendwa. Na bado. Watazidi kunwa. Namsikize. Maheta. YouTube wangamuangalie furaha ya ngwai. Furaha ya ngwai. Yeah. Na si furaha ya ngwai, tu pia furaha ya mapenzi. Na hapa hivi, as soon as possible, tuko na baby shower. Morege Junior. Oya, watu wa Isibania. Oya. Simukule githugu. Watu wa poda, oya.